Tumsifu Yesu Kristo, wapendwa popote mlipo. Mimi naitwa Paulo Isulie, mwenyekiti wa kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Dukoska, parokia ya Kiwanja cha Ndege. Tunawaletea wimbo maalum wa shukrani kutuunga mkono katika tamasha letu na pia kuwakaribisha wageni wetu kwaya ya Mtakatifu Kizito kutoka Dar es Salaam. Pokeeni shukrani zetu kupitia wimbo huu na Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Asanteni sana.